Karibu sana katika chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena. Na katika siku ya leo nitakuwa na odds takriban ni tano, ama naweza tukasema odds nne ya ila ni tano, odds tano, na tutaweza kuona mechi ya kwanza ni mechi ya FC Barcelona tumempa mazima, Young Africans Ken Gold ni pamoja na Young Africans nimempa Young Africans, AS FAR Rabat nimempa AS FAR Rabat, Liverpool na West Ham nimempa Liverpool, Arsenal nimemwomba goli mbili, lakini sure zaidi ni kumwomba tu mazima. Manchester United na 20 nimempa Manchester United, Miji Talent nimeweka both team to score. Kwa hiyo hizo hapo ni odds tano. Ama odds nne, tuseme tu odds 4.91 ndio itakuwa vizuri zaidi. Yeah, odds 4.91. Yeah, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kitu ambacho unachotajika kufanya basi ni kusubscribe, kulike, comment, kushare. Unaposubscribe usiache kugusa alama ya button, ina maana kila nitapo upload video basi utakuwa ni mtu ambaye utapata video zetu kila siku. Lakini kwa wale watu ambao wananitafuta WhatsApp kupitia namba 0652862620, kule natoaga tips kwa mfumo mmoja tu, mfumo wa grupu VIP ambao kila siku unakuaga ni odds mbili, nalo unalipia 20,000 kwa wiki. Kwa ndo mfumo ambao ninaotoa kule. Zamani nilikuwa na grupu na pia nimefungua ka grupu kingine ambao kanaanzia nimefungua, ambao zwaga na post tu free, lakini mafanikio ni grupu la VIP. La basi uendelee kufuatilia channel hii, kwa sababu channel hii ndo sehemu ya kwanza ambayo natoaga odds nyingi na ni za uhakika. Yaani kwenye YouTube channel natoa odds nyingi na ni odds za uhakika. Hiyo FC Barcelona, Young Africans, AS FAR Rabat, Liverpool, Arsenal, Manchester United, Miji Talent pamoja na Hoffenheim. Okay? Jumla ni mechi saba za odds 4.91. Subscribe, comment, like, share. Santeni sana.